Okay, ndugu zangu, ninaweza kuendelea katika tutorial hii. Katika video hii naweza kuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza upload wanafunzi kama tayari wanafunzi wao wako kwenye file la Excel. Yaani kwa mfano unasajili wanafunzi ambao tayari uko nao kwenye file la Excel. Kwa hiyo hilo file lako la Excel inatakiwa lionekane namna hii. Column ya kwanza iwe ni majina ya wanafunzi, na column ya pili inabidi iwe na jinsia. Na katika jinsia hapa, kwa mwanaume utaweka M na kwa mwanamke utaweka F. Na column ya tatu inabidi iwe ni class, darasa. Kama ni form 1 basi utaweka 1, kama ni form 2 basi utaweka 2, na kama ni form 3 utaweka 3, na kwa form 4 utaweka 4. Kwa hiyo column ya tatu ni lazima inatakiwa ibebe darasa ama kidato cha huyo mwanafunzi analosoma. Na hapa column ya 4 inabidi ibebe mkondo wa huyo mwanafunzi kwa huyo mwanafunzi kwamba nani mwanafunzi anasoma kidato ama stream gani ama mkondo gani. Kwa hiyo utaweka hapa, kama ni A utaweka, kama ni B utaweka, kwa kila kitu hapo. Kwa baada ya kumaliza, ukishahakikisha kwamba majina yako yamekaa katika mfumo huu, hakikisha kwamba kabisa column ya kwanza ni majina, column ya pili iwe ni gender ama jinsia hao wanafunzi, na column ya tatu iwe ni kidato cha hao wanafunzi, na column hii ya mwisho ambayo ni ya 4 inabidi iwe na mkondo wa kila mwanafunzi. Kwa hiyo ama baada ya kuandika tu taarifa zako katika faili hili la Excel, utabidi ulisave. Hasa ukisha save utabonyeza hapa. Utakuja kwenye save as, utabonyeza hapo kwenye save as. Baada ya kubonyeza kwenye save as, utakuja kulisave ili faili lako kama CSV file. Utachagua hapa file nani save. Hapa kwenye save as inabidi usave kama CSV ms.csv hapa. Ndio utachagua format hii hapa, na sio Excel kama hii hapa. Utakuja kuchagua hii format. Hii format ndio itakubali kuweza kupakiwa kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa hiyo utachagua hii hapa. Baada ya kumaliza hivyo utasave. Itakuuliza do you want to replace it. Hapa mimi nitasave, kwa mfano ngoja tubadilishe jina hapa. Kwa ukishamaliza hapo utakuja utasave. Ukisha save itakuja hii window. Kwa hiyo cha kufanya hapo utabonyeza okay ama yes. Baada ya kubonyeza yes, ukihakikisha kabisa na majina yako katika mfumo huu, baadaye utaikata hii kipande. Itakuuliza tena do you want to save the changes you made to list of students at .csv. Utakataa tu, utasema no. Kwa baada ya hapo utaenda kwenye programu yako. Ukishaenda kwenye programu yako utaenda kuchagua ile faili ambayo tayari na wanafunzi. Kwa hiyo faili hilo ambalo lina wanafunzi ni hapa, list of students at .csv file. Hapo zimezidi. Umeona? Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo utabidi utachagua faili lako. Ushalichagua namna hiyo, baadaye utaliopen. Ushali-open hapo, baadaye utakuja utaupload wanafunzi wako. Kwa hiyo utabonyeza hii button ya kuupload, baadaye utasubiri mpaka yenyewe kulete jibu. Kwa hiyo hapa tayari itakwambia kwamba file uploaded successful. Kwa hiyo wanafunzi tayari wameshaingizwa kwenye mfumo moja kwa moja. Ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wako wamesajiliwa, ukienda kwenye students management utawakuta wanafunzi wako hawapa, ni tayari wote na jinsia zao pamoja na vidato mpaka darasa. Kwa baada ya kumaliza kuwasave hivyo ama kuwasajili kupitia Excel ama kuupload wanafunzi wako, utaenda hapa kwenye arrange. Utasema kwamba nimemaliza wanafunzi ambao nimemaliza kuupload kwa muda huu ni form 1 A. Kwa mfano hapa tukusave, tuseme labda form 1 kuna mkondo mmoja. Kwa nenda kwenye arrange moja kwa moja, nitasema labda nahitaji form 1 A ambayo nimemaliza kuarrange kwa muda huu. Kwa hiyo baadaye mimi nitakuja kubonyeza arrange. Kwa hiyo utasubiri mpaka ilete jibu. Itakwambia kwamba form 1A has been arranged successful.
Kwa ukishamaliza hapo kuarrange, basi mfumo wenyewe utakuwa umeshawapatia kwamba au nimeshawapanga wanafunzi wako kialfabeti kwa ajili ya kuingiza marks ili iweze kukusaidia. Kwa ukishamaliza kusave ama kusajili wanafunzi, lazima uje huko kwenye arrange kuhakikisha kwamba kila mmoja anapewa index number yake huyo mwanafunzi. Na hata kama ukishamaliza kuupload, basi utakuja moja kwa moja kwenye kuarrange ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye umemupload kwenye mfumo, basi mfumo wenyewe unampa index number yake ambayo itakusaidia wewe wakati wa kuingiza marks za hao wanafunzi. Asanteni kwa kunisikiliza, na hii tulikuwa ni video ya kuonyesha ni jinsi gani ambavyo una uwezo wa kuupload ama kupakia wanafunzi ambao wamewekwa ama wanafunzi ambao wako kwenye Excel. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kuupload. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe pia na kuweza kushare na marafiki na kuwajulisha marafiki, ndugu na jamaa juu ya hii program. Asanteni.